wazima wa afya, karibu tena kwenye channel yetu ya Digital Media Tech. Leo ni siku nyingine tunakwenda kujifunza jinsi ya kulinki CSS kwenye HTML. Unapotengeneza website, unataka website yako basi iwe na muonekano mzuri. Kama tunavyojua CSS, yani cascading style sheet, inatumika kuweka muonekano mzuri kwenye website. Basi leo ninaenda kukuelekeza jinsi ya kulinki CSS kwenye HTML. Hatua ya kwanza, baada ya kuwa umefikia hatua ya kutengeneza hiyo website, baada ya kuandika kodi ambazo utafikia sehemu unaotakiwa sasa uanze kulinki na CSS. Baada ya kufungua HTML, baada ya hapo tutafungua peji nyingine ambapo tutaenda kufungua ili tutengeneze kwenye CSS. Tutaminya Ctrl+N, yani tutaenda kufungua upya. Baada ya hapo tutaandika index.css. Hakikisha unapoandika lazima uweke .css, hata uandike jina lolote lakini mwishoni unaweka .css. Baada ya hapo tutasave. Utaenda kuchagua sehemu ya kusave. Mimi nitaweka kwenye desktop, itaenda moja kwa moja. Baada ya hapo nitaminya save. Baada ya kuminya hapo nitarudi kwenye HTML. Nitaanza kutype kodi kwa ajili ya kuanza kulinki na CSS. Link style sheet. Sehemu hii hapa ndipo tutaenda kuandika jina la ile cascading style sheet tuliyofungulia, yani sehemu ya CSS. Tutaandika, tulikuwa tumefungua index.css. Kwa hiyo inafuatana, kama ule andika jina tofauti afu mwishoni utaandika .css, basi inatakiwa uandike hivyo hivyo. Baada ya hapo tunakuwa tumeweza kukamilisha kulinki na CSS. Ili tuweze kuprove kwamba tayari tumefanikiwa, tutaenda kwenye page ya CSS. Tutaanza kwa kuitengeneza title yetu, head yetu, ambayo ni how to link CSS to Visual Studio Code. Tutaandika head 1, tutaweka color, tunaenda kubadilisha color, tutaweka red, tutasave. Baada ya hapo tutarudi kwenye HTML, tutacopy path. Baada ya hapo tutaenda kwenye Chrome, tutaenda kwenye browser ambayo wewe unaitumia. Mimi naitumia Chrome, kwa hiyo nitaenda kufungulia Chrome. Baada ya hapo nitaenda kupaste hapa. Basi baada ya kupaste imekuwa how to link, imekuwa nyekundu, color imeweza kubadilika. Lakini kabla hatuja link, ngoja nikuoneshe. Nikirudi kwenye index, nikienda nikifuta, alafu nikirudi kwenye browser, nika refresh, hivi ndivyo ilikuwa mwanzoni. Lakini baada ya kuweka link, baada ya kulinki kwenye CSS, tulipoenda kubadilisha color na kuweka red, basi ndipo imekuwa imebadilika, na kuwa red. Tukirudi tena, tunaweza tukabadilisha mwandiko kutumia kuweka font family, tutaweka sun,
tutasave. Baada ya kusave, tunarudi tena kwenye browser, tuna refresh. Kwa tayari hapo mwandiko font yetu imeweza kubadilika. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili uendelee kupata maelezo tutorials zinazokuja tunazoenda kujifunza kuhusiana na web design.